kuzaliwa. Hapa ni mimi wako William Jongo, na kukaribisha tena kwa hii channel yangu ambaye naitwa William Jongo, na nachukua fursa hii tena kumleta kijana mmoja ambaye anafanya kazi huko Mkoko, na ni mwendeshaji pikipiki ama kwa umaarufu wana bodaboda. Na leo hii tumekutana naye katika pilika zake, na tukaona nini ni vizuri tukaweza kuzungumza naye ili tukaweza kumfahamu zaidi, na pia akaanza kutuambia yale mambo ambayo labda huwa wanakutana nayo wakati ambapo wanawabeba customer. Kwa majina yako tufahamishe unaitwa nani na kazi ambayo unayofanya, alafu tuambie kwa nini. Mtazamaji wangu unaona kwamba Maina anatuambia kwamba hii ni kazi ambayo wewe inamwezesha kupata mkate wa kila siku. Na sijui labda Mr. Maina, kwa nini uliamua kufanya hii kazi ya kuendesha mkate? Kwanza ndipo nakuja kufanya hii kazi, nilikuwa nafanya kazi ya uuzaji wa keki. Oh, kabla uanze ulikuwa unafanya mambo na kuuza keki? Hata watu wananijua kama Maina wa keki. Kukutana naye kijana Maina ambaye anafanya hii kazi ya bodaboda. Na unafurahia kazi yako? Nafurahia sana. Ah, inaonekana ni kazi nzuri ambayo umesamini hapa ameamua kuifanya ili akaweza kupata mkate wake wa kila siku. Na labda misamini kuna labda shida zingine ambazo labda wangeendesha. Kwa mfano wakati wewe kijana mdogo na labda unaweza Bila shaka mtazamaji wangu, tumekutana na kijana Maina ambaye pia sijui kama ni vigumu kupatiana namba yake, labda wewe uko hivi maeneo za Mwihoko na labda ungetaka kumtuma pahali. Ni kijana mwaminifu sana na ni kijana ambaye anaweza kufanyia kazi. Sijui kama uko na tatizo kutupatia namba yako. Namba yangu si tatizo kwa sababu mimi hata sana sana hufanya na simu, so kijana namba yangu si sioni kama kuna ufanya. Ni sawa basi, unapata namba yako. Namba yangu ni 07 41 28 81. Sana barabara 07 41 28 81. Asante sana. Asante sana na uwe na wakati mwema. Asante sana. Subscribe na like and share. Wow. Asante sana mtazamaji wangu, na usisahau
kulike, kusubscribe to this channel ya William Thiong'o, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki sana. Until the next video, tupatane wakati mwingine. Asante.